tena wapenzi watazamaji katika kipindi cha mwisho cha maonyesho ya TCU na PPR ambako leo ndio maonyesho haya yamefikia kilele. Za kipindi cha leo tutatembelea kidogo baadhi ya mabanda ambayo tuliyatembelea hapo mwanzo kupata mrejesho, alafu pia tutawatafuta viongozi kuzungumza nao kuhusiana na kukamilika kwa maonyesho haya. Naitwa Pascal Mayala, karibuni. Naomba usogee Mzumbe University, na usogee Mzumbe. Watazamaji, leo kwenye siku ya mwisho ya maonyesho haya ya TCU, nazungumza na wale wadau wetu wa siku zote. Mmoja wa wadau wetu ni chuo kikuu cha Mzumbe, na tunaye makamu mkuu wa chuo atajitambulisha. Nimeona cheti chao cha ushiriki. Mheshimiwa makamu mkuu wa chuo, mmeshiriki kwa nguvu sana kama kawaida yenu, na mmeshiriki kikubwa. Kipi ambacho mliwaletea wananchi kwenye banda lenu? Na leo kwa sababu maonyesho yanaisha, tuambie nini kuhusiana na maendeleo ya udahili na kwa nini watu waje Mzumbe? Nikushukuru ndugu mtazamaji. Kwa jina naitwa Profesa William Mwegoha, ni makamu mkuu wa chuo kikuu Mzumbe. Kama ambavyo ametanabaisha ndugu mtazamaji, ni kwamba tumekuwepo hapa kwenye ushiriki wa maonyesho haya toka yalipofunguliwa tarehe 18, na kikubwa ambacho tumekileta hapa ni kuwahabarisha Watanzania wote kuhusu program zetu ambazo tunazifundisha Chuo Kikuu Mzumbe, ambazo ni kuanzia ngazi ya cheti, diploma, lakini pia shahada ya kwanza, umahiri, lakini pia mpaka uzamivu. Kwa hiyo tunashukuru kwamba banda letu limepata wageni wengi na tumeweza kupata nafasi ya kuelimisha, lakini pia tumekuwa tunaendesha zoezi la udahili hapa hapa. Na nafurahi kwa kweli kusema kwamba mwitikio umekuwa ni mzuri. Watanzania wamekuja wengi wa kutosha, na hata hivyo udahili tunaendelea kufuatilia kule rekodi. Lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo nimetaarifiwa hivi karibuni tu, ni kwamba mpaka sasa hivi tayari tumeshapata waombaji takriban 15,000. Na hii ni raundi ya kwanza tu. Tunajua kwamba dirisha la kwanza linafungwa tarehe 4 kwa wale ambao wanakuja kufanya bachelor. Kwa hiyo naamini kupitia hapo tutapata wanafunzi wengi sana kwenye dirisha la kwanza. Lakini madirisha mengine yanaendelea. Kwa mfano, udahili wa upande wa umahiri unaendelea mpaka mwezi wa 10. Upande wa uzamivu unaendelea mpaka mwezi wa 10, upande wa cheti unaendelea mpaka mwezi wa 10, upande wa diploma pia unaendelea mpaka mwezi wa 10. Na program zetu ni zile zile ambazo ni nzuri sana. Sisi ni maspecialist kwenye upande wa sheria, maspecialist upande wa mambo ya utawala na management, ni maspecialist kwenye upande wa biashara kwa maana business, lakini pia uhasibu, lakini pia upande wa tehama na program nyingine. Kwa hiyo maonesho yamekuwa ni ya faida kubwa kwa upande wetu, na naamini kabisa kupitia maonesho haya sasa udahili wetu unaenda kuongezeka. Sasa hivi tuko takriban 13,735, lakini tunategemea kupitia maonesho haya na jinsi ambavyo tumepata mwitikio mkubwa, tunategemea kabisa mwaka huu udahili kupanda labda kufikia takriban 15,000 kwa mwaka huu. Nashukuru. Na mimi jamani, wito wangu kwa nyinyi wazazi, kama unataka tu mtoto wako aende akasome chuo kikuu na ujisikie proud kwamba ana degree ya chuo kikuu, mwache mtoto wako aende chuo chochote, vio viko vingi. Lakini kama unataka mtoto wako aende chuo kikuu, akitoka apate elimu bora, apate ajira, asiwe anahangaika na kutembea na vyeti, miongoni mwa vyo vya kuviangalia chuo hiki kikuu cha Mzumbe. Yaani jamaa wanaotoka Mzumbe ni wazuri mno, na moja kwa moja wanakwenda kazini, hata wana sheria wao. Yaani wale wana sheria mahiri kweli kweli, ingawa vyo vingi vinatoa sheria. Makamu mkuu wa chuo, asante sana jamani, ongereni sana na ushiriki wenu.